Niaje niaje wasee. Hey, leo nataka ku change content kidogo. Leo nataka kutumia naitwa cucumber plank. Sasa nione kama huku tutapata tudem kama wanapenda hizi vitu kubwa kumbwa. Eh, sana iweka hapa. Alafu nitafuta tudem. Sijui huku kama nitapata. Nikaweke niangalie kama nitapata kamoja. Kitu kumbwa. Naiona aje mtu wangu wa kamera hapo kwa fiti. Sawa. Unipige maloud huku nione kama nitapata demu anataka hizi vitu kubwa kumbwa. Hey, huku kumekauka man. Unipige pale nione kama nitapata ndalao kamoja. Hey, pale kuna kamoja. Hey, haka lazima nione kama kataingia box. Wa. Unione kama kataingia kani. Sasa. Mimi naitwa Peter. Mm-hmm. Na sijui huko vizuri. Sasa na hoteli natafuta inaitwa sijui for something. Unajua? Ujui? Acha kupoeka haraka hivyo. Pole. Sasa sijaisikia hoteli kama hiyo. Sijaisikia. Okay, siko sure hata venye inaitwa. Uniangalie kwa simu. Ni ulize demo wako hapa. Ni aje? Ile hoteli uliniambia inaitwa aje? First Word. Hey, Forest Road. Hey, mimi nimetembea. Nimechoka. Hey, sawa. Haya. Si, lakitu unisaidia juu nimechoka, nimekipia mkono. Kuta miguu yangu nasikia imechoka. Si, okay. Nimeambiwa inaitwa forest. Sijui lodge. Iko sijui huko juu. Sijui kama unaweza ujaisikia kama hiyo? Okay, huko chua kama unaitwa? Nimetoka mbali. Nataka kwenda kurelax kidogo. Unaona aje? Tufuke hivyo. Tunaweza. Twende. Kwa sawa. Ile hata huko umenisalimia. Opoa. Sasa, nini unaliangalia hivyo? Opoa. Huko juu. Mi huku nimetembea. Una unaniangalia hivyo? Kwani kuna kitu nimefurahishwa nayo? Sasa. Sawa basi.